Naanzia Gaza, ambako leo maafisa wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa wamelaani vikali mauaji ya wafanyakazi saba wa misaada wa shirika lisilo la kiserikali au NGO la World Central Kitchen yaliyofanywa na jeshi la Israel. Maafisa hao wamerejea kuelezea hofu kwamba hakuna mahali paliposalia salama katika ukanda wa Gaza. Akizungumzia mauaji hayo, Gemma Godrick, mratibu wa masuala ya kibinadamu katika eneo linalokaliwa la Palestina, amesema hili sio tukio la kipekee, kwani hadi kufikia Machi 20 wahudumu wa kibinadamu 196 wameuawa katika eneo la Gaza tangu Oktoba 7. Amesisitiza kuwa jukumu la wahudumu wa misaada wa kibinadamu ni kupunguza madhila kwa watu walioko kwenye migogoro, hivyo usalama wao na wale raia wanaowahudumia ni lazima uhakikishwe. Tume ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imesema kumekuwa na ongezeko la 14% ya visa vya ukiukwaji wa haki za binadamu nchini DRC. Katika taarifa yake ya kila mwezi iliyotolewa leo mjini Kinshasa, tume hiyo imesema nchini kote kwa mwezi wa Februari kumekuwa na visa 378 vya ukiukwaji wa haki za binadamu vikiwaathiri watu 1,074, wakiwemo wanaume 722, wanawake 222, watoto 78 na watu 52 wasiojulikana jinsia au umri wao. Ukiukwaji huo unajumuisha mashambulizi ya silaha, mauaji na ubakaji katika maeneo ya Kivu Kaskazini, Tanganyika, Ituri na Kivu Kusini. Na leo ni siku ya kimataifa ya kuelimishana kuhusu usonji. Maudhui yakiwa kutoka kuishi kuelekea kwenye ustawi kwa watu wenye usonji au kwa Kiingereza autism, ambapo kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO, usonji humkumba mtoto mmoja kati ya kila watoto 160 duniani. Katika ujumbe wake wa siku hii, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema siku hii ni fursa ya kutambua na kusherekea michango muhimu ya watu wenye usonji katika kila nchi na kila jamii. Mwisho wa muhtasari wa habari.